Mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru sana. Tafadhali the PS public address, tafadhali. Aya, asante sana. Asante sana. Watu wa Gatukuyu, asante. Aya, aya, asante. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii niwashukuru watu wote wa hapa Gatundu North. Nyinyi watu wa Gatundu North na watu wa Kiambu ndio mulitupatia nafasi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi tukaongoza serikali ya Kenya. Mimi nataka niwaambie asante sana. Asante sana. Asante sana. Jambo la pili, tulikubaliana ya kwamba serikali tutatengeneza ni yakoga na gweka neo wakwe koga na gweka, na ndio sababu hiyo hapa Kiambu tulikubaliana na nyinyi wakati tunatengeneza barabara Kenya, lazima tutengeneze barabara za Kiambu. Neguo, tunaelewana? Na ndio sababu hiyo hii barabara ya kutoka kule Thika kwenda mpaka Mangu saa hizi tunaitengeneza na tutaipangia vizuri, sindio? Barabara hii ya kutoka hapa Gatukuyu, sawa sawa, kwenda mpaka Matara, hiyo barabara tuliwaahidi, na hiyo barabara tutajenga, tutakamilisha. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, sawa sawa, mimi nataka niwaambie maneno vile vile ya kuunganisha stima. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba, tafadhali weka hii bago yako chini, wananchi wako nyuma huko wanataka kuongea kujua nani inaendelea. Ndugu, sawa sawa, tulikubaliana wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima hapa Kiambu. Kutoka 2013 watu walikuwa na stima hapa Kiambu County walikuwa ni watu 150,000, lakini leo tumefikisha watu 1,420 tumeunganishia stima hapa Kiambu County. Neguo, vile vile kwa sababu ya vijana wetu hapa Kiambu tulisema tunataka kuongeza vyuo ya teknolojia na ufundi, ndio sababu tumejenga TVET ingine 7 hapa Kiambu County. Tumejenga TVET ama shule ya teknolojia kule Kikuyu, tumejenga Lari, tumejenga Limuru, tumejenga Gatundu South, tumejenga Ruiru,
tumejenga Githunguri na saa hii tunajenga ya Gatundu North. Leguo, tunakubaliana? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi ndugu zangu, watu wa Gatundu North, mimi nataka niwaambie, Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Tumejipanga ama bado? Watu wa Gatukuyu, mumejipanga? Mumejipanga? Muko tayari? Tafadhali weka hii nini chini, tafadhali. Mumejipanga? Mimi nataka niwaombe hivi. Sawa sawa. Mimi nataka niwaombe hivi. Mwaka ujao jameni, si mnajua tulikuwa tumepanga mambo ya serikali yetu? Si tulikuwa mambo tumepanga mambo ya Jubilee? Tukapanga mambo ya Big Four. Tukasema ya kwamba tutaweka mambo, kwa mambo ya Big Four tutaweka ajira ya hawa vijana. Mambo ya Big Four tukasema tutaweka mambo ya kilimo. Big Four tukasema tunaweka mambo ya matibabu, universal health coverage. Si ni kweli? Lakini wakati ule jamaa wa kitendawili alitutembelea, akalete kisirani, akavunja chama yetu, akaharibu mambo ya Big Four, akatuletea rege. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, jameni, hii Kenya ni nchi ya rege ama ni nchi ya Mungu? Si ni nchi ya Mungu? Ndio Mungu akatusaidia akasimamisha rege. Ninyi mnanielewa? Tuko pamoja? Mimi nataka niwapatie hakikisho moja. I want to give you one promise. Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, mimi nawahakikishia rege haitaanza. I promise you. Leguo, leguo, na kitendawili haitaanza, ni kazi itaendelea. Munataka kazi iendelee ama kitendawili ianze? Si barabara hii tuendelee kukamilisha kujenga, na hii akachukue tumalize kutengeneza ifike Matara, na tuunganishe stima, na tulete maji hapa Kiambu? Leo tunajenga dam kubwa hapa Karemenu, tumeweka bilioni 25 ambayo italeta maji hapa Gatundu North, italeta maji Gatundu South, italeta maji Ruiru na Juja. Leguo, ninauliza nyinyi watu wa hapa Gatukuyu, mnataka ule mtu atuletee kitendawili ama mnataka kazi iendelee? Kazi iendelee? Kazi iendelee? Mimi nawaambia hivi, sawa, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tukasema priority number one ni hawa vitana wetu, watoto tumewasomesha kwanza, tuwapangie ajira. Mimi nawaambia mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, priority number one kwa ile budget ya kwanza, tutaweka bilioni 100 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ili hawa vijana wa Kenya wapate ajira kwanza. Leguo, mnataka tupange ajira ya hawa vijana kwanza ama mnataka twende tubadilishe katiba? Hii public address has a problem, gentlemen. Sawa sawa, tunaelewana watu wa Gatukuyu? Leguo, mimi nataka niwaulize hivi, mwaka ujao mimi nawaambia priority ya kwanza ni vile hawa watoto wetu vijana wa Kenya tumewasomesha, wako na diploma, degree na pamoja na certificate, vile tutawapangia ajira, wapate kazi, wajisimamie, wasiingie kwa ulevi, wasiingie kwa madawa, wasiingie kwa uhalifu, wajisimamie. Ama namna gani, ndugu zangu? Tuko pamoja? Alafu ajenda yetu ya pili, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four,
tutaweka pesa hazina maalum ili tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Hawa wafanyi biashara wote wadogo wadogo hawa, micro, small, medium enterprises, pale ndio wanaajiri watu wengi. Hapo ndio tunakuza uchumi. Tunasema kwa sababu hawa wafanyi biashara wadogo wadogo hawana mahali ya kukopa pesa, hawana security, hawana title deed. Mwaka ujao tunawapangia mahali watapata pesa ya kuinua biashara yao ili tuweze kuinua Kenya moja. Tunaelewana? Tunaelewana? Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wengi kwa sababu ya kukosa mahali ya kukopa pesa wanaenda kukopa kwa Shylock. Shylock anawalipisha 10% per day. Wengine wanaenda kukopa Fuliza. Ndio mnajua leo Kenya, wa Kenya milioni 14 wamewekwa kwa CRB. Hatuwezi kuendesha uchumi ya Kenya, wa Kenya milioni 14 wakiwa wamewekwa kwa CRB, hawawezi kufanya biashara yoyote. Tunaelewana jameni? Nego. Nego kana teguo. Tumekubaliana? Jambo la tatu, tunasema lazima tuweke pesa ya serikali kwa kilimo ili tumsaidie mkulima azalishe chakula ya kutosha, ili tuhakikishe ya kwamba chakula inapatikana kwa bei nafuu, ndio tuweze kuondoa njaa na kila mtu aweze kupata nafasi ya kuweka chakula kwa familia zao, na mkulima aweke pesa kwa mfuko. Tufukuze mabroka, tuondoe makatel, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Mimi nimekuja hapa Gatukuyu. Jameni watu wa Gatukuyu, mnakubali tuunde hiyo serikali ya mwaka ujao pamoja? Mnakubali tuunde pamoja? Mimi nauliza nyinyi, niko na maswali tatu. Maswali ngapi? Niko na maswali tatu. Mtanisaidia kujibu hiyo maswali tatu? Mtasaidia mimi kujibu? Mtu ya kitendawili anasema twende tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Gatukuyu, mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Hawa vijana wetu tuwapangie ajira, na wafanyabiashara hao wadogo tuwapatie pesa wainue biashara yao, na wakulima tuwasaidie watuzalishie chakula ya kutosha. Jameni watu wa Gatukuyu, tunabadilisha katiba ama uchumi? Uchumi. Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Sawa. Jambo la pili, swali ya pili, mtanisaidia kujibu? Swali ya ngapi? Ya pili. Mimi nauliza nyinyi, tukibadilisha katiba, mnataka tungojee ya juu ama tuanze na hapa chini? Tuanze hapa chini. Kwa hawa vijana tuwapangie ajira kwanza, hawa watoto wetu, hawa vijana wetu, alafu tupange biashara ya hawa watu wadogo hapa chini, na wakulima wetu tuwasaidie hapa chini. Mumesema tuanze wapi? Hapa chini, hapa bottom. Bottom hapa mahali hawa vijana wako, hapa kwa bottom, alafu tupande up. Yani mnasema bottom alafu up. Bottom up. Tumekubaliana bottom up? Wapi watu wa bottom up hapa nione? Sindio? Ama namna gani? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Swali ya mwisho, vijana, tafadhali, tafadhali kidogo. Niko na swali ya mwisho. Tafadhali watu wa Gatukuyu mnisaidie kujibu. Swali moja tu ya mwisho, alafu sitawasumbua tena. Swali moja ya mwisho. Mimi nauliza nyinyi, mnanisikia? Mimi nasema si sisi ndio tuliunda serikali 2013? Si tulikataa ukabila? Tukakataa chuki? Tukakataa migawanyiko? Tukaunda serikali? Si tukajenga reli? Barabara ndio hii tunajenga?
tukaunganisha stima, hata matitiai tukajenga, tena tukaungana watu milioni nane 2017, tukaunda serikali tena watu milioni nane. Swali mina wauliza, yani watu wa Gatukuyu, yani mtu anaweza kutuambia ati sisi watu milioni nane tumeunda serikali mara mbili, tumefanya hii kazi yote, ati tunaweza kukosa mtu ya kutuongoza kwa hawa watu milioni nane mpaka tuende tuletewe mtu ya kitendawili ati akuje atuongoze? Hapana, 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 hapana. Hiyo ni matusi bwana, hiyo ni madharau, ama namna gani? Si hiyo ni madharau? Ati sisi hatuna akili? Ati sisi tumekosa mpango mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili ati atuongoze sisi? Hapana, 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 hapana. No, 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 no. Ama hakuna hiyo, ama namna gani? Tunaelewana? Yani sasa niwaulize, huyo mtu atakuja kujua hii kazi ilianza wapi? Atajua inaendelea namna gani? Mtu ya kutupa mawe, mtu ya kubomoa, kuna mahali huyo mtu amewahi kujenga? Ati ndio wanatuletea hawa kina Nyoro, waambie tuko na akili, wasituletee mtu ya kitendawili. Akwende kabisa. Ama ni aje? Hapana, hawa watu wanatubebea ufala bwana. Ama ni aje watu wa Gatukuyu? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, si tumejipanga? Si tumejipanga? Si chama ni UDA ya kuunganisha Wakenya wote? Chama ni UDA na mpango ni bottom up. Si tumejipanga? Tunahitaji mtu ya kitendawili, tuletewe mtu ya kukodesha? Bure wauza hiyo watu. Tumekubaliana watu wa Gatukuyu? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! UDA! Harambee! UDA! Harambee! UDA! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. Niko hapa na mungwana anaitwa Kigo Njenga. Hey, salimia hawa watu. Nilimwambia siku ingine our faith president Ruto William Samoei alikuwa akuja kukaa na mambo. Sasa amekuja, amekuja, hajakuja, amekuja, hajakuja. Hebu tusema amekuja. Kitu ya pili, ya excellency, hawa watu wa Gatundu North wana mambo mbili wanajua. Ati wewe ni sure bet, wewe ni sure bet. Tukisema ateruto ni, ateruto ni, ateruto ni, nakela ni, nakela ni. Asante sana, asante sana your excellency. Madhio Mwangi. Wananjia! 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 Injinia Mathio Mokua Mwangi na deraro na magete kia MP woko Gatundu North. Na uruto na tura gato ratere ritare nilio vijana kumako boto mabu nyako gine igoro kaiwa mamurazime na mweke wega sandi sana. Asante. BK! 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 BK!
Your Excellency, sisi watu wa Gatondo North, we have decided uchawi hatutaki. Hiyo maneno ilikwisha. Mambo ya hadithi ilikwisha. Mambo ni Ruto. Mambo ni nani? Mambo ni Ruto. Hiyo ndiyo maneno tumekubaliana, kwa sababu wewe pale utatupeleka ni mbali. Na tumekubaliana watu wa Gatondo North, Ruto juu. Asante sana. Gatondo North, nikuongokete nenye Ruto. Asante sana, Your Excellence. Sisi Gatondo North hatuamui, tuliamua kitambo, tuko nyuma yako na hasla. Asanteni sana. Thank you very much. Aya. Gatoto ya Moriaga. Moriaga ready. Gaina Moriaga. Ede shiwane. Kia mane kereko. Nadira igua. Kia mane kereko. Mufango ni oleko. Goja, mpango ni bottom up. Mpango ni gani? Aya, raisi wakana ni nani? Ninani? Ruto. Asante, haya bejani kidogo. Naye gavana wenu wa nne wa Kiambu ni nani? Django. Sawa. Haya, sasa nataka mnipatie Ruto na Django. Asante, nampenda. Aya, nataka kusema kitu moja. Your Excellency, hapa Gatukuyu tuko na kabila mingi, tuko na Kikuyu, tuko na Jabajaluo, tuko na kila wa mtu hapa. Hawa wanasema wanataka chama moja ya kitaifa. Hawataki chama hizo dogodogo za huko kitchen. Tuko sawa na chama moja ya kitaifa. Tumekubali chama ya UDA. Nikisema UDA nipatie kazi ni kazi. UDA. Kazi ni kazi. Asante. Sasa, Your Excellency, hapa tulikuwa tumeongea na wagwana, tukiwa hapa my MP aspirants, na tukasema tuko na vijana wa bodaboda. Tukasema hapa tuko na mama mboga. Tukasema hapa tunatua jua kali. Na tukasema sisi tuko kwa mpango ya bottom up. Na Your Excellency, ukituachia kakitu kadogo, kakitu tu, sebo ni sawa. Haya, tutasikia. Hiyo ni mpango ya bottom up. Sasa wajua hapa tunasema kazi ni. Na tukasema Django, gavana wa Kiambu saa hizi hata kuwa yule gavana wa sarakasi, atakuwa gavana serious. Haya, mama wad, nataka kusoma. Tafadhali nikikusoma, usikuje hapa, na ukiweza uko katika karibu hapa, unaweza gota mkubwa, lakini kama huwezi, wacha tu tukupigia makofi. Number one, Joroge Paul. Wapi makofi ya Joroge Paul? Uko wapi, Joroge Paul? Joroge. Ukiwa karibu nakuja bana kuonyesha, Paul Gedenji, uko wapi Paul Gedenji? Kuja hapa uonekane. Kuja, shika hapa, kanyanga hapa. Wewe MP ulipitwa wapi? Unaitwa nani? Paul Moko. Chukua.
Gatondo Nolo oye! Gatondo Nolo oye! Huyu ni kijana Paul Mugo mwenye amekuwa hapa na watu, na tunasema tuko fresh mashinani na Ruto na Mugo. Mimi ndiye nilianza mpango wa bottom up hapa Gatondo North, na nimekuwa na watu, tunasema round hii ni kijana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante, asante. Hana Wanjiko, Wanjiro, wana, Hana Wanjiro, weko, uko wapi? Kuja simama hapa, ukifuatiwa na Bernard Karua, Bote, ukifuatiwa na Gabriel Washiori, Karioki. Aya, Gabriel uko wapi? Kuba, simama hapa tafadhali. Aya, wave watu, uyo ndiye Gabriel Karioki. Asante Gabriel. Lawrence Karioki, Lawrence uko wapi? Lawrence mama hapa. Lawrence kuja simama hapa. Aya, Boniface Kimani. Kagiri. Aya, Michael Bugwa. Hayuko. Bernard. Michael, wewe uko hapa, ruka mama.